Nikumbushe serikali ya kwamba hamna Mkenya ambaye analala nje. Lakini kuna Mkenya ambaye analala njaa. Hakuna Mkenya ambaye amekufa kwa sababu ya kulala nje. Lakini kuna Mkenya ambaye amekufa kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo serikali mjue ya kwamba priority ikuwa nyumba. Priority ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba mwananchi Kenya nzima hana tatizo la chakula. Haya ni yule yule Mwaura pipeline, msemaji wa wanyonge. Mimi huwa siwatetei wanyonge. Wanyonge, haki ya kujitetea wanyonge ni kura zako. Mimi kazi yangu ni kuhakikishia kwamba tumeambia serikali jinsi inavyotakana kufanya kazi. Kura yako ndio nguvu yako. Na pale ambapo uliweka kura yako ndivyo utaishi. Tuenda kwa mambo ya housing. Mambo ya housing imetupata sisi wananchi. Na hizo nyumba zinajengwa kwa sababu yetu wananchi. Lakini tuchukue mwanzo wa housing. Tulianza na kitu ambacho tunaita public participation. Na wakati tulikuwa tunafanya public participation, kwa kweli tulizikataa hizi nyumba. Mashirika, nakumbuka LSK, Law Society of Kenya, pia wakikataa. Nakumbuka wakulima wakikataa, walimu wakakataa, makanisa yakakataa. Hivi kuonyesha ya kwamba hizi nyumba hakuna Mkenya alizipenda. Nikumbushe serikali ya kwamba hamna Mkenya ambaye analala nje. Lakini kuna Mkenya ambaye analala njaa. Hakuna Mkenya ambaye amekufa kwa sababu ya kulala nje. Lakini kuna Mkenya ambaye amekufa kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo serikali mjue ya kwamba priority ikuwa nyumba. Priority ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba mwananchi Kenya nzima hana tatizo la chakula. Tunapoambiwa mambo ya housing ni njia moja ya kipato ama kufanya kazi, mimi siamini wala sikubaliani na mfumo huu wa serikali. Kwa sababu kujenga nyumba ni kitu ambacho huchukua muda mfupi sana. Hata kama itachukua miaka miwili, lakini mtakapo kuja hapa kwetu Nakuru mchukue miaka miwili, nafikiri mtakuwa mumemaliza kujenga. Je, hao watoto ambao mlikuwa mmewajiri wataenda wapi? Ya pili, tuna watoto ambao wana masomo tofauti. Kuna mtu amefanya agriculture chuo. Kuna mtu ambaye amefanya media. Na wengine wengi ambao hawahusiki na mijengo. Wale mtawafanyaje? Je, ni haki kumchukua mtu ambaye ana elimu yake na kumwambia ya kwamba kazi ambayo ipo ni kujenga? Je, ni haki mtu ambaye ana vyeti vyake vya chuo kikuu kumpa huiribaru na kubeba na mawe na kujenga? Sio haki, kwa sababu wazazi wametumia hela nyingi kusomesha watoto. Na hivyo basi wazazi utegemea vizuri mtoto apate kazi nzuri. Ebu tuende kwa upande wa hasla. Hasla, mama mboga, boda boda. Muliambiwa ya kwamba mtashiriki katika kupata hizo nyumba. Hizi nyumba zinahitaji malipo ambao tunaita deposit. Iwapo nyumba ni ya milioni mbili, unahitaji deposit ya 100,000 ambayo ni 10% ama 10%. Sioni mama mboga, boda boda, jamaa
wa wilbaru, jamaa wa kuuza karanga, mama wa kuuza avocado mtaani akiwa na deposit ya 100,000 ili apate nyumba. Hivi basi hizi nyumba baadaye zitaenda kwa wale ambao wataweza kuweka ile deposit. Kumbuka ya kwamba mtu ambaye ana uwezo wa kuweka deposit ya 100,000 kwenda juu ni mtu ana makao yake na mshahara mzuri. Kama nilivyosema, hatuna takwimu ya Wakenya ambao wanalala nje, lakini kuna machungu na vifo vya watu ambao wanalala njaa. Hebu niwape mfano jinsi Ulaya, kwa sababu kwa miaka karibu 100 ama miaka 60 iliyopita, Ulaya na Marekani walianzisha miradi ya nyumba za bei nafuu. Leo hii hizo nyumba, na nataka ufanye utafiti. Nataka ufanye utafiti we mwenyewe. Zile nyumba ambazo zilijengwa miaka iliyopita 60, 70 kule Ulaya, leo hizo nyumba ndio zimebadilika na kuwa ghetto. Nataka mwananchi wa Kenya asikilize hili kwa makini. Na ni kwa nini hizi nyumba baada ya miaka 5-10 ni ghetto tunaongeza? Hebu niwape mfano. Katika kuishi hizi nyumba, kama una uwezo wa kuipata ni sawa, nenda ukaishi. Lakini hatujaifafanuliwa mambo yafuatayo. Zile nyumba zitakuwa na rift za kupanda kule juu ama stairs. Rift inahitaji umeme au stima. Rift inahitaji kampuni ambazo tutazipa sabuni ya kuhakikisha ya kwamba wana maintain zile lift za kupeleka watu juu na chini. Na kama hakuna rift, kuna stairs. Wala unapolipa ile nyumba, umelipa nyumba yako na bedroom zako mbili. Je, ni nani ana kazi ya kuhakikisha ya kwamba kule nje kunafagiliwa? Hivi basi itabidi muajiri watu. Ni nani atalipa umeme wa mashini za rift? Nataka kuhesabia Wakenya ambao mnatarajia kuingia hizo nyumba. Makato ambayo hatujaambiwa ni yafuatayo. Kutakuwa na makato ya kuokota trash ama uchafu. Kutakuwa na makato ya umeme ambao unatumika kwa rift ama kwa street lights. Kutakuwa na makato ya security. Na kutakuwa na makato ya bill za maji na bill za umeme. Nirudi hapa kwa mkaaji ambaye anaishi Kibera, ambaye tumeambiwa atapewa priority, atapewa nyumba. Mtu ambaye anaishi Kibera, kwa mfano, anaishi chumba cha 3,000. Maji ananunua pale nje, na kwa saa hizi maji walipewa bure. Nakumbuka wakati wa Uhuru Kenyatta kule Kibera, watu walichimbiwa maji na NYS, wakaenda kule na wakaambiwa maji ni bure. Wakapewa hospitali pale ambayo malipo yako chini. Saa hizi ukiambia mtu wa Kibera aingie ile nyumba, atakutana na mambo haya. Ya kwanza, amezoea maji ambayo anachukua mtungi wake anaenda pale ananunua shilingi 5. Ya pili, umeme Kibera ni ule wa token. Nyumba 4-5 mnagawana na token. Ya tatu, kule Kibera security hailipwi. Ya nne, Kibera kuokota uchafu ni shilingi 50 kwa mwezi. Sasa yule mtu mchukue mpeleka kwa hizi nyumba zetu. Uko gorofa ya 4. Yule ambaye anaokota uchafu kupanda kule ya kuondolea uchafu anataka 400 ama 500 kwa nyumba. Mtu wa Kibera hajaikutana na kulipa mtu wa trash 400 ama 500.
na anayeokota uchafu hawezi kupanda gorofa ya 4 ya 5 kwa sababu ya shilingi 50. Hiyo ni gharama ya kwanza. Ishi nyumba gorofa ya 4 ya 5 unataka lift. Hiyo gharama ya umeme ni yako. Hiyo ni mengine 2 au 3. Kuna gharama ya security kwa sababu zile nyumba ziko gated. Kuna askari pale kwa gate. Hiyo ni gharama ya 4. Kuna gharama ya kufagia kule nje kuhakikisha kwamba ile compound ni safi. Hiyo ni gharama nyingine ambayo mtu akibera hana. Gharama hizi zote hamujaambia watu wa Kibera ya kwamba kuna gharama ambayo utainka. Hata kama utakuwa unalipa hiyo nyumba, lakini kuna gharama ya shilingi 4,000, 5,000 ambazo utaanza kulipia, ambazo pale Kibera huku unazipata. Nataka kuwakumbusha kuna wakati nyumba kama hizo zilijengwa pale Madhare. Lakini expenses ambazo watu walipata ilibidi wahame. Nikupe mfano. Mtu wa Kibera amezoea choo pale shilingi 5 kwenda haja yake na maji, napiga flush unatoka. Leo hii flush yote ambayo utapiga maji kule nyumba hizi za affordable ni bili yako. Mtu wa Kibera hajaiona bili ya shilingi 1,000 ya maji. Mtu wa Kibera hajaiona 1,800 ya maji. Lakini si ni lazima ufrashi choo? Si hadhi yako ya maisha imeongezeka? Mtu wa Kibera hajaiona mita yake ya stima. Leo hii unatakikana uwe na stima yako. Hiyo ni gharama nyingine ambayo hukukuwa na kadiria. Hayo yote yatafanya mtu wa kawaida asiweze kuishi hiyo nyumba. Kumbuka ya kwamba unapopewa ile nyumba kuna makato ambayo utakuwa nakatwa ili uwe unalipa mortgage ya ile nyumba. Na hapo mwanzo nimewaambia mortgage si mtu wa kawaida ataweza, ni mtu wa kati, wa kipato cha kati. Hebu niwaambie ni kwa nini hizi nyumba zitakuwa ghetto baadaye. Baada ya kulemewa na kulipa, ama nichukue mfano vile kule nimekuwa nikifanya utafiti sehemu moja tunaita Harlem. Harlem ni sehemu moja ambapo kijana wetu wa Masumbwi Tyson alitokea. Na nijaribu kufanya utafiti zile nyumba. Zile nyumba zilianza vizuri tu vile sisi tunaanza. Lakini kumbuka ya kwamba unapoingia ile nyumba, kipato chako ni kile kile cha umasikini. Hebu tuangalie hizi nyumba huaga ghetto namna gani. Nichukua mfano dirisha yangu imevunjika. Nikishindwa kuweka kio kama kile na pigiria bati ama naweka gunia, sura inaanza kuharibika ile nyumba. Huyu naye hamna mtu wa kufagia korido ama stairs za kupanda, zinaanza kuwa chafu. Huyu naye na kijana ambaye ni muhuni ameshaanza kuchora picha za wanamuziki kwenye kuta zao, utamuuliza ni kwake. Zile nyumba zimemaliza miaka 10, zinataka rangi mpya. Nani atatoa zile pesa za nani atafadhili? Zile nyumba huishia kuchorwa michoro yoyote. Vijana wanaanza kuchora wanamuziki, wanachora picha za watu wakiwa uchi. Ile sehemu sura inaharibika. Ile sehemu inakuwa kitu ambacho hakina muonekano. Hebu niwaambieni wananchi wa Kenya, zile nyumba Marekani ama kule Europe, Ulaya, saa hizi hizo nyumba ndio zinauziwa bangi, dawa za kulevya, usherati, ukahaba. Zile nyumba ndio watu wale wabaya wote wanaishi. Zile nyumba zinaishi watu ambao hawajui sheria. Imekuwa mpaka serikali inaomba zibomolewe kwa sababu watu wote wabaya ndio wanaishi kule. Ni vigumu sana ku maintain hizo nyumba kwa sababu tunawapa watu ambao hawana uwezo. Nirudi kwa unyakuzi wa hizi shamba. Hapa kuna kitu tunaita a contentious issue. Hatujakubaliana kwa sababu hizi nyumba tutajenga kwenye viwanja ambavyo ni vya umma. Manake nini?
Kiwanja ambacho mnataka serikali kuchukua kilikuwa pale mwanzo ni kiwanja cha kuweka soko, kujengea wananchi soko, kiwanja cha kuwajengea hospitali, au kwa jumla viwanja vya umma. Unapochukua kile kiwanja unapomjengea mtu kimekuwa ni chake. That's a private property. Na sheria, mnakumbuka ya kwamba sheria inasema ya kwamba a public utility itumike na public paka mwisho wa dunia. Leo hii ukimpa mtu na anunue, si pale ni kwake? Ya pili, mbona serikali ingilie mambo ya housing, na ile housing ni ugatuzi? Housing ni devolved. Mbona magavana wasiendelee kufanya ile kazi? Ebu niwape mfano tukilinganisha na zile inchi ambazo rais wetu ujaribu kuri.